بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا تنفد مع كثره الانفاق خزائنه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له يؤازره ولا نظير له يعاونه واشهد ان محمدا عبده ورسوله الى الناس كافه فقد فاز متابعه ومعاونه وخسر مضاده ومباينه صلى الله عليه وعلى آل محمد وصحبه الذين جمعت لهم غرر الدين القويم ومحاسنه أما بعد تنندل لنا كتاب تنبيه الغافلين شا إمام أبو الليث السمرقندي الله مرحيم تومي فيك كوني ملانغو تومي كوني ملانغو و أتاتو باب عذاب القبر وشدته mlango wa adhabu ya kaburi na shida yake na uzito wake tumekuwa tumesoma kipande kikubwa katika mlango huyu tukawa tumefikia kwenye dalili ya 35. kwenye dalili ya 5 e, tuanzie juu kwenye kauli ya abulaith assamarkandini kauli nzuri ambayo inawakumbusha watu zidi ya mauti لا إنا أمشا أوشامون كونيو سواتو أنا سمع الإمام الفقيهي من أراد أن ينجو من عذاب القبر فعليه أن يلازم أربعة أشياء أداكا يتاكا كوكا عذاب يا كابوري أجلازيمونا فيتو فين ويجتنب أربعة أشياء ويجتنب kuokoka na adhabu ya kaburi jilazimishe ufanye vitu vinne na ujikinge ujiweke mbali na vitu vinne amaba lati yulazimuha vitu vinne ambavyo mtu anastahii kuvichungilia ili akhafitfishiwe au aondokie na adhabu ya kaburini ni hivi vifatavyo

anasema alimamu lfaqih al faina hadhihi lashya tudiu lqabara watuwasiuhu hivi vitu vinne vinangarisha kaburi vinaangaza kwenye kaburi na vinalipanua kaburi na sisi tumechukua huko nyuma kwamba kuna mtu kaburi lake linakuwa ni refu lipana madda lbasar mpaka mwisho wa macho yake kwa hiyo ukitaka kaburi lako lio direfu lipana lenye kungara ndani kuna nuru hifadhi sala tano toa sadaka sana soma qurani sana fanya dhikri sana waama larbaatu allati yajtanibuha na vitu vinne ambavyo unastahili kujiweka mbali kwavyo ili ukingwe na adhabu ya kaburini falkadhibu jambo la kwanza ambalo limesibu ulimwengu limesibu watu uongo ukita kusalimika na adhabu ya kaburini jikinge na uongo usiusemi uongo hata uwe ni wa dharura ukiwa ni wa dharura inakutosha tu kujikinga nao kwa kutumia tauria fumbo mafumbo yaliwekwa kwa sababu ya wewe kujikinga na uongo na ndio imelazimika kusema uongo basi usisemi isipokuwa sehemu tatu kama visi zilivyoashiriwa kutoka kwenye mdomo wa mtume sallallahu wa lhi wasalam sehemu ya kwanza ikiwa ni kwenye sulh unasuluhisha watu sehemu ya pili ikiwa ni kwenye vita ya kiislam na sehemu ya tatu ikiwa ni kwa mke wako au kwa mme wako uongo sio dhuru kinyume na uongo huyo ukiwa mwongo basi ngoja adhabu ya kaburini waalkhiana jambo la pili ambalo litamsababishia mtu kuadhibiwa kwa kaburini kwake yaani maanake unapoaminiwa unavunja unafanya khiana iwe mtu alikuwekesha mali unaitumia bila ruhusa yake iwe mtu amini akakukopesha ukamkwepa ukamtupilia iwe mtu eh, alikuamini akakupa watoto zake wasomeshe ukawafundisha elimu potovu au wanawake miongoni mwao ukawafanyia ufidhuli wenye kuyafanya hayo adhabu ya kaburini inawangoja kaburiaan jambo la tatu ambalo eh, jikinge nalo ili usalimike na adhabu ya kaburini usutwa ufukunyuku kuchanganyisha watu ukiwa tabia unachukua maneno haya unapeleka kule unatoa haya unaleta huku basi uengoja adhabu ya kaburini walbaul mkojo mkojo maksudi yake hapa unakojoa bila ya kuweka taadhari ya cheche za mkojo hasa ili linawagusa wanaume fasi ambapo unastahili kukojoa umekaa unakojoa umesimama chichi za mkojo zinakurejelea fasi ambapo unastahili kukojoa umekaa umesimama kama kwenye majani unakojoa unakaa chichi za mkojo zinakurejelea mtu kuzarau habari za mkojo ni katika sababu za mtu kuadhibiwa kwenye kaburi lake Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah alionesha habari nzito za kuhusu mtu kudharau habari za mkojo kwenye kitabu chake cha tazkira ukifungua kwenye karatasi ya 94 kwenye babu ma jaa fi dhaghti alqabr ala sahibihi wa in kana saliha sikiliza huo mlango mlango unazungumza hivi e, yaliokuja katika kaburi kumfinya mwenye nayo hata akiwa ni mwema sikiliza tu mlango ulivyo mlango anasema hivi e, dalili zilizokuja kuzungumzia kwamba kaburi humfinya mwenye nayo hata akiwa ni mtu mwema wakati sad bn muad ra nusahabiu ljalil alipokufa mtume wasallam kuna mambo yalitokea makubwa kwenye hadithi ya aisha rana ananukulu kama mtume amesema inna lilqabri hakika kaburi ina mfinyo lau naa minha ahad la naja minha sad ibn mu'ath la naja minha sa'd ibn mu'ath law angeokoka yeyote kwenye mfinyo wa kaburi basi angeokoka sad ibn mu'ath hadith sahih aliokea imam ahmad akasaisha al albani kwanza hii hadithi inatuonesha kwamba kumbe hakuna mtu yoyote atakaesalimika pindi atakapoingizwa kwenye kaburi lake isimfinyi itamfinya haina neno taka usitaki uwe mwema usiwe mwema lakini sasa kuna eh, watu ambao watapata adhabu itazidishwa kwenye adhabu zao kwenye kaburi zao ynimaanake ni kukaribishwa kwenye kufinywa kwa kaburi ni kila mtu lakini kuna wengine watafinywa zaidi hasa wale ambao walikuwa na dharau wanafanya upungufu katika haya mambo manne tumetaja uongo khiana kuchonganisha mkojo haya tusikize habari za mkojo msikilize alimamu القرطبي رحمه الله كوني ملانغو ونجيني الويتا كوجينا باب ما يكون منه عذاب القبر واختلاف احوال العصاة فيه بحسب اختلاف اختلاف معاصيهم ملانغو عذاب يا كابورين اتاكوا كوتوكارنا ما نا namnavyo wenye kufanya maasi watofautiana adhabu zao kaburini yani yake kuna madhambi fulani yatasababisha mtu kuadhibiwa kwenye kaburi lake mwayo madhambi ya kuzarau mkojo cheche za mkoo zinakurejelea watu ambao wanatabia, wanatabia ya hasa hasa hili janga limewagusa sana wanaume tabia ya kudharau habari za mkojo nawarejelea ndo adhabu ya kaburini kwayo, kwayo kosa Saad sadbn muad alikuwa ni sahaba mtukufu wa mtume sallallahu alayhi wasallam. mpaka siku moja wamekuja wa, wa masahaba wa madina uh, walikuwa wako pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaja Saad bn muad najua mtume alimwambia waje qumu ila sayyidi kumsimameni nyote msalimie bwana wenu kiongozi wenu Saad Saad mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa amesema haya maneno sikiliza sadi bn muadhi khabari zake na utukufu wake inna arsha rahman li limauti eti arshi ya allah pindi alipokufa sadi ibn muadhi arshi ya allah imetingishika kiumbe cha kwanza kikubwa duni katika viumbe vya allah vyote ambavyo tunavyovijua uzito wa sadi bn a na kwa kuonesha uchamungu wa sadi bn uad tusikilize adii nyingine kwa urefu ya kuhusu fadila na utukufu wa sadi bn muad anasema imam kurtubi kwenye mlango huyo huyohuyo karatasi ya nane, eti asaba asabasad bnu muad jiaha فجعله النبي صلى الله عليه وسلم عند امرأة تداويه قد فيتا قد كجهادي سعد بن معاذ علي تو علي علي سعد بن معاذ اليومية أمية لأن في ثهريك إن شاء الله يكون فيتا يخندق يمشيمو علي أمية سعد بن معاذ نتومي صلى الله عليه وسلم كم يفاذكم ونمك فلاني أكاوم ونمك أنا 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 متيبو. لا يوجد دليل يمكن أن يكون منامك يمكن أن يكون منامك لكن يمكن أن يكون سيري نعم فقال إنه مات من الليلة فأتاه جبريل فأخبره لقد مات الليلة لقد مات الليلة فيكم رجل لقد اهتز العرش لحب لقاء الله إياه جبريل يكون بنغوني kaona arshi ya Allah inatingishika kitanda cha Allah kinatingishika akateremka mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mtume usiku wa leo amekufa mtu ambaye arshi ya Allah imetetemeka kutokana na giz Allah anataka akutane naye Allah anafurahia kukutana naye ndio ile maneno ya waswahili wanasemaga mtu akifa Mungu amempenda kuliko sisi فاذا هو سعد بن معاذ متى صلى الله عليه وسلم اللي بينه سعد بن معاذ فدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم في قبره فجعل يكبر ويهلل ويسبح فلما خرج قيل له يا رسول الله ما رايناك صنعت هكذا قط متى <متضل> صلى الله عليه وسلم عمل اللي بينه سعد بن معاذ كان تكبيرا سمع الله اكبر اسمه لا اله الا الله ما صوابه كان هاتوا هتكويه كوننا هيفيو manake yale ambao wakienda kuzika watu dhikrullah dhikru mambo ya uzushi matupu unapoenda kumzika mtu mnakaa kimya mnamwombea dua lakini mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya jambo hilo kwa sad bin Muath ndipo akamuuliza mbona ufanyaje hivyo imekuwa vipi sikiliza kisi mtume alivyosema innahu dhumma fil qabr dhamma hatta sara mithla shara sadi bn mathi limweka kwenye kaburi kaburi limemfinya mpaka likamgeuza sawa sawa na unywele fadaautu llah taala n yani nikamumba allah tabarak wa taala amfanyie Wa wdhlika annahu kana la yastabri min al-bawl. sikiliza sababu ni kwa sababu alikuwa haji kingi na mkojo na kwenye uh, upokezi wengine laqad a ضغطته الأرض ضغطة اختلفت لها ضلوعه أرضي من فين نمبك في ونغوفيك في كتفوتيانا في كهشانا سبب غاني سبب نينجين من كان يقصر في بعض الطهور من البول سكليزا من بي عرشي الله ميكا kwa Allah kupenda anakutana naye Allah anapenda kukutana naye anakufa kifo kizuri lakini pamoja na hivyo vote anapata adhabu kaburini kwa sababu ya ya mkojo Kuna baadhi ya watu yam badhi Sa'd kamba uh, Mu'adh yuko katika wale watu wawili ambao hadithi mashuhuri ya Ibn Abbas raallau anhu mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye kaburi mbili akasema hawana wana wa kaburi mbili eh, akaweka majani mabichi akasema aksema waendelewana aiihiaaabu yao mabichi baadhi ya ya watu mmoja wana wa alikuepo Muadh lakini al-Hafiz al-Asqalani Hajar al al akasema uh, tuchukue maneno yake kwa kwa maana yana faida kimazingira anasema anasema lam yu'rafu maqburin wala ahaduhuma akasema, eh, jina او لم يعرف اسم المقبورين ولا احدهما. كا هاو وات وويلي امبو ولكونها ذي بيكو يا كابوري مبيلي نتوما صلى الله عليه وسلم كويك مجاني وخفيفيشوية ذاب هاو جولي كاني ماجينا والظاهر ان ذلك كان على عمد او على عمد من الرو من الروات لقصد الستر عليهما. اسكيلي زاي مانينو انا سيماجيسين فوذيريكا ni kwamba waliopokea hadithi hii wamesitiri majina ya hawa wawili wa wahuwa amalun mstasi au amalun mustahsan na ni kitendo kizuri kumstiri mtu jina so vibaza kaleta kisa cha mtu kimetokea story kadha palikuwa kadha lakini ukastirile jina kwanini kwa sababu

وكسي كم mtu apenda apenda kuuliza machina ana tabia mbaya jina lisitiriwe lisitolewe hivi hivi anaendelea بين حجر انا يسموا وما حكاه القرطبي في التذكره وضعف وضعفه عن بعضهم ان أحدهما سعد بن معاذ ان احدهما سعد بن معاذ فهو قول باطل لا ينبغي ذكره الا مقرونا ببيانه Uh, yale ambao walisema baadhi yao kwamba sadi bni muadh e, alikuwa miongoni mwa wale uh, wawili ambao waliadhibiwa kutokana na mkojo uh, kwa sababu ile adhaumtume uh, saa saali sema hivi hizi kaburi mbili wanaadhibiwa wenyi nazo ama ahaduhuma mmoja wao anaadhibiwa kwa sababu alikuwa anatembea ana kwa usutwa na wengine anaadhibiwa kwa sababu alikuwa maana yake yani hajistiri na mkojo uh, على سيمة في في ابن حجر الاسقلاني هي قولي باطل وسيمة كما سعد يعني كوكت كهوى وويلي از كابولي مبيل صحيح. قوانيني ومما يدل على بطلان الحكايه المذكور ان النبي صلى الله عليه وسلم حضر دفن سعد بن معاذ. حضر دفن سعد بن معاذ كما ثبت في الحديث الصحيح

nani hapa leo fadalla ala annahu lam yahdurhuma ikatuba dalikwa mtume salllah wasallam hakuhudhuriaga kuzikwa kwa hao watu wawili ibni hajar al-asqalani rahimahullah akaendelea na taja faida na fadila za Sa'd ibn Mu'adh baada ya kufikia kusema ila ghairi dhalika mim manaqibihi aljalila anasema Sa'd ibn Mu'adh iko na sifa nyingi tukufu khashyata an yaghtarra naqis alilm bima dhakarahu alqurtubi fiyaatqid sihhat dhalika huwa batil kwa hiyo nikazungumza hizi faida zote za kuonesha kwamba Sa'd ibn Mu'adh alikuwa katika usalama alikuwa ni mcha Mungu asiji mpungufu wa elimu

hawa jamaa alimamu uh, al uh, alhuwaini alionyesha kwamba walikuwa ni waislam turudi kwenye kitabu chetu tambihu al-ghafilin tumefaidika tu kwamba adhabu ya mtu kuzarau mkojo hata ukiwa mchamungu inaweza ikakuvaa kaburini mwako uh, sadi bn Muadh memvaa kwa kufinywa na kaburi ijapokuwa hayuko katika wale wawili ambao adhabu imeendelea inawavaa katika hadithi ya ibni abbas radhiyallahu anhu katika sahih bukhari na vitabu vingine anasema abu laythu samarqandi kwenda mbihu alghafilin dalili ya 35 ya kuonesha kwamba mkojo unaweza kumsababishia majanga mwenye nao kwenye kaburi فقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال يمبوكي لكم تومي صلى الله عليه وسلم كما مسيما تنزه عن البول جيكينجيني نمكوجو فان عامة عذاب القبر من حقيقة عذاب نينجي زكابوريني نقول حديث صحيح الذي إمام الحاكم

anasema kwamba hii ni sahihi juzu ya kwanza karatasi ya 110 ya 211 na kumi ya mi, ya na tushapata kwenye matamshi ya mtume saaa salam hadithi sahihi kwamba mkojo utamletea mtu majanga kwenye kaburi lake kwa hiyo tujikinge na mkojo tujiimizi yani maanake unapoingia adabuni kuwa makini sana haja isikurejelei mkojo usikurejelei isipokuwa ikitokea kwa dharura umekua makini ikatokea kwa dharura imamu abulaih Abul Abul samarandi kwenye dalili ya 36 anasema war an rauh anahu al inapokelewa kwa mtume kwama alisema inllah kariha arbaan

mara anajishika kwenye meno mara sijui ana, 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 anaweka nguo yake vizuri mara anaweka kilemba vizuri mara anajikuna yani subhanallah kwenye swala ndio imekuwa sasa yamaana ki ulishindwa kujikuna kabla hujasali sasa unaanza kusali unaanza kujikuna eti kwa hiyo Allah tabaraka taala anachukia kitendo kama hicho cha kucheza kwenye swala mara mtu anazubaa Allah anachukia hilo na kitu kingine allah anakichukia walaghwa inda alqiraa na upuuzi kwenye kusoma upuuzi auksomaannafanya upuuziyani unacheza cheza kwenye qurani kama wengine wajishika kwenye huh? una kama shmdmanakmawenyngunasikia raha hi hicho ni kitu cha pili kinachukiwa na allah warafathu fi siyami kufanya uovu kutukanana hukowenyesaum wadaia inda maqabir na kucheka makaburini allah anachukia hilo hadithi hii ni daifu علي عندك الإمام القضاء قد مسند الشهاب، أه؟ حديث ألف موجة سابة نا ابن المبارك في الزهد ألف موجة مئتان أمسين سابة نا يحيى بن أبي كثير من حديث يحيى بن أبي كثير مرسلة يعني يحيى بن أبي كثير سوس عابا أكب كه حديث بلا صعاب نقول مرسل inakuwa kuna kiwa na swaba hadithi imekatika na imamu albani kwenye silsilati adaif akasema ni dhaifu 9 lakini tusimame kidogo ikiwa hadithi ni daifu hii haitumiwi lakini haitufichami kwamba zipo hadithi zingine zinakataza mtu kufanya mchezo ndani ya swala naam

walaghu inda alqiraa na mchezo kwenye kusoma qurani unaweza kusababisha akinile mchezo au harakati ambazo ndogo au auz ambao utauitaji kidogo ndani ya kusoma Qur'ani si vibaa arafathu fisuyami kufanya uovu ndani ya saumu

Yani manake kana kwamba yani ameshikwa na uoga mpaka anakuambia katoka nyumbani nmanake ya, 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 ya juru izara yani alitoka nyumbani ame, anaburuta nguo nguo ni ndefu nguo yake ikawa ndefu na yendo alikataza kuvaa nguo ndefu kwanini kwa sababu ya ule uoga

Yaani maana watu uko na zika ye anashiba kuvumilia asema ah la nah, acha niende kwanza anaenda pembeni anafuta sigara subhanallah Wa ruya an Muhammad ibn Simak annahu nadhara ila maqbaratihi faqala in Muhammad ibn Simak kanasema mitizama kaburi hili siku moja akasema la yughrannakum sukun hadhihi alqubur Jamani msipumbazwi na utulivu mnauona hapa kwenye makaburi na kwenye matamshi mengine la yaghuranakum sukutu hadhihi lqubur msipumbazwi na ukimya mnauona hapa makaburini fayambaghi lilaqili inamfaa mwenye akili inamfaa mwenye akili katika hili hii sehemu an ykthir mn dhikri اlqbr قabl an ydhulhu inamfa mtu mweny akili akmuke zaidi eabui bla ajaingia anaendelea sema fama akthr اlmhmumin fiha ni watuwangapi wako kwenye matatizo wala yaghurranakum stwaء اlqubur msipumbazwi na kuona makaburi yote yako sawasawa kimya mwaminifu na muovu hamuoni hii kaburi iko na na maua au iko na moto zote ziko sawasawa kama sawa. kajukama watu huku chini wako sawa hapana sawa. fama ashada, ashada tafautahum fiha wametafautiana vikali sana humo كنا ونيوكو كون عذاب كالي، نكنا ونيوكو نعمة تكوفو. نكنا ونيوكو كون نعمة تكوفو. قال سفيان الثوري رحمه الله. أنا سمعت سفيان. من أكثر من ذكر القبر وجده روضة من رياض الجنة. أتاكاي كثيريشا كوكومبوكا موتي أتاكاي كثيريشا كوكومبوكا كابوري، ataikuta ni bustani katika bustani za peponi waman ghafala nhu wajadahu ufrat min ufai nirani na atakae ghafilika kukumbuka kaburi ataikuta ni shimo katika shimo za motoni ooniauin a n an ali anhu annahu qala fi khutbatihi inapokelewa kutoka kwa ali kwamba amesema kwenye yake ya ibadallah

matlmauta falaisa minhu fawt mauti mauti hakuna mtu ambaye atakwepa hilo in aqamtum lahu akhadhakum mkitulia sehemu moja mauti tu وإن فررتم منه أدرككم هَاتَوْكِ كيم موتي، إتا قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل. الله سبحانه وتعالى سورة الأحزاب. وانبيا محمد صلى الله عليه وسلم. هاليتوكونا هامتون فايشونا لولوتي وموتي. ali bin Abi bn abialib dnasema almautu maqudun binawasikum fanajata najata mauti imefungwa kwenye paji za uso zenu jitaijini muokoke na muokoke -waha, waha salimikeni alwahalwaha salimikenisalimikeni faina warakum taliba hathithan wahuwa lqabr juwenu kwamba nyuma yenu kuna anayekusakeni bila ya kupoteza wakati bila ya kusita naye mwingine ni kaburi ala wa in lqabra raudatun ni min riadi ljanna ndivo au kaburi ni bustani katika bustani za pepo au hufratan min hufari nirani mauti au naam eh, kaburi ima kwa mtu ni shimo katika shimo za motoni ala innahu yatakallamu fi kulli yawmin yumin marat ndivyo kaburi huzungumzwa kila huzungumza kila siku mara tatu fayaqul inasema ana baitu dhulma mimi ni nyumba ya giza ana baitu alwahsha mimi ni nyumba ya pekee nyumba ya vitisho ana baitu didan mimi ni nyumba ya midudu nyo ala waina waraa dhalika alyawm yawman ashaddu min dhalika lyaum basi jueni kwamba nyuma ya hiyo siku hiyo kuna siku nyingine nzito yauman yashibu fihi swaghir siku ambayo siku ya kiyama hiyo sasa siku ambayo mtoto mdogo atazeeka wyskaru fihi lkabir siku ambayo mtu mkubwa atalewa kullu kulu murdiatn amardat kila mwenye kulea atapuuza anachokilea watadau kullu dhati hamlin hamlaha mwenye mimba ataiporomosha watara nasa sukara hum wamahumbisukaraautaona watu wanalewa hawajanywa wlakina dhab llahi shadiddabu ya allah ni kali

ليس لله فيها رحمة. إن الله هاموروميمتو. همورمي يوتي. قال: فبكى المسلمون بكاءً شديدا. ولو كوكني خطبة هي علي بن أبي طالب وكليك كيليوكي كالي. فقال: أقسم إن وراء ذلك اليوم، نيفو، نيوما يا هيو سيكو ساسا. نيوما يا هيو سيكو. جنة. بيبو عرضها السماوات والأرض وعدة للمتقين بيبو أمبايو تمباري رياكي تمباري رياكي وكبو واكي, واكي. نعرض الله تبارك وتعالى أمي واندالية وشمونغو أجارنا الله من العذاب الأليم الله تبارك وتعالى تنموهمبا أتوكي ناتو ليندي ناتو كينجي ناتو ويكي مبالي na adhabu kali wa ahallana wa iyakum daran naim na tuna allah tبارك وتعالى taala ta atuweke na atuingize pamoja sote kwenye nyumba hiyo ya neema waruwya an usaid bn abdirahman anahu qal inapokelewa usaid bn abdirahman anasema balagani an lmumina idha mata fahumilkal imenifikia kwamba mwaminifu anapokufa anabebwa kaburini anasema asriu bi ni arakisheni fa idha wudica fi lahdihi atakapowekwa mwaminifu kwenye mwana ndani wake kwenye muana, kwenye kaburi lake kalamathu lard ardi itamzungumzisha itam kuntu mimi in nimekuwa uan kuntu mimi nimekuwa eh, uhibuka sana sanaardhi namwambia mwanadamu mwanadam nikonakupenda sana wa anta ala dhahri pindi ulipokuwa kwenye mgongo wangu maana nikua nakuona unasalimana wakisali nasali juu ya mgongo wa ardhi

ulipokuwa kwenye mgongo wangu nakupenda hivi umeingia kwenye tumbo langu nakupenda zaidi maanake ardi itakusitiri maneno, maneno wa wa mata fahumil lakini sasa kafiri anapokufa kaburini qala anasema irjiu bijamanipelekawap nirejesheni

kwenye tumbo langu. Hivi umeingia kwenye tumbo langu na kuchukia sana. Kwa hiyo unangoja nini? sanawaoanoai adabu wuiya an uthman ibn Affan a anhu annahu waqafa ala qabrin fabaka faqila lahu innaka tadhkuru inaka wa nar wa la tabki. inapokelewa kwamba uthman ibn Affan amesimama uu kaburi akalia sana Akaambiwa Uthman Hakika ukikumbushwa au ukikumbuka moto namtuuii

إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ثم مسيما القبر أول منزل من منازل الآخرة كابوري نديو نيومبا يا كوانزا كاتكا آخرة فإن نجا العبد منه فإن نجا العبد منه أتاكابو كوكا وأنا دام كوتو نكابوري فما بعده أيسر من يتاكا يوكوجا نيمي وإن لم ينجو منه فما بعده na kama haukuokoka katika kaburi lako wa lam yanju minhu fama baadahu ashad minh kama hukuokoka kwenye kaburi basi ujue atakayokuja nyuma ni mazito ukipata adhabu kaburini basi ujue zitakaza kuja nyuma ni vipondo vizito allah tusalimeshi haya maneno ya uthman bin affan ni sahihi anasema imamu albani hasanun mazuri ya maneno ameandika imamu tirmidhi kwenye kitabu chake cha sunan 2 na ibn majah kaandika 1467 akasema imamu albani kwenye saihu ljamii 164 kwamba maneno haya ni sahihi. kwa hiyo haya maneno ya uthmani yamezagaa kwenye ndimi yaendelezwe وروي عن عبد الحميد بن محمود إن أبوكلي وكتوكا عبد الحميد متوتو ومزي محمود المغولي المغولي هيفو كوين شابا نيجينا كوين شابا المعولي قال أنا سيما كنت جالسا عند ابن عباس فأتاه قوم فقالوا سكيليزا هيتش قصة هيتش قصة ابن عباس na kizuri kisikilize kwa masikio ya roho kinatisha na kinaturejesha kwa allah anasema abd mtoto wa mzi mahmud tulikua kwa bn abas faal wakasema ya bn abbas rajna hujaja wmna saib lana hata nthayna ila hayi dhati لصifah ibn abas tulikuwa tumetoka na rafiki yetu tulipofika kwenye ardhi fulani huko njiani famata famata akafa ndugu yetu fahaya'na la tukatume mwanda thumma ntalakna tukampeleka fahafarna lahu kabra walahda tukamchimbia kaburi na mwanadani فإذا نحن بأسود قد ملأ اللحدة يعني بالأسود الحية تكاكوتانا كن يكابوري جيوسي لمجاها منانداني يعني نيوكا فتركناه تكاكا للشيمو فحفرنا له في مكان آخر tukaenda kumchimbia sehemu nyingine faidha nahnu biaswad malaa lahda tukakutana kile cheusi tena kimejaa mwanandani ywote fataraknaha tukaacha ile kaburi فحف... فحفرنا له ثالثا تكم تشمبيا كابوري لا فاذا باسود ملا اللحد تككوتانا تنا تشَوُسِكِ مِجَا موانا داني ووتي فتركناه واتيناك ابن عباس فتوى يتوي مالك مسألة فيقي مسألة طهارة مسألة سم تناوجا ما سا, سا. تنا سبحان الله

mwenye kutarjuma ukitaka vizuri msikilize Ibn abbas akawajibu aka aka Ibn Abbas akamwambia dalika filu ladhi kana yafaluhu hiyo nyoka ni kitendo kibaya yonyoa nikitendo kibaaikanyaintaiuu fadfinuhu fi ba'dihha lendeni mzikeni kwenye shimo moja katika hizo tatu fa wallah na kwa hizotatualahnakapie luhafartum arda ha fiha au lawajattumuhu fiha ibnbas nawambiawala nakapie mkichimba ardhi yote lawajatumuhu fiha mtakuta nyoka hiyo ndani ndanimo mkichimba ardhi nzima hata yani an mwende mrudi madina mtoke Hija mtokekomakamonaendahiamwende madina mchimb mtakutana joka hilo ndani ndanimo faakhbiruu qaumahu nendeni mkaukhabarishi watu wake al

يعني الحنطة قانو وكان يأخذ كل يوم قدر قو... قدر قوته كل سيكو لكو أنا شكو كديدي أن غفوزاك لكو أتكو كل سيكو كديدي أن ثم يعرض القصب مثله ومن الكعبة ومن القعبرة yani idana taam fayulkihi fihi maanaake alikuwa anafanya upungufu wafanya biashara wasikie vizuri alikuwa anachukua ana, ana, vyakula vimeooza ngano zilizooza vyakula vibaya anaviweka china navichanga na, na kile chakula chake anaenda kuwahuzishia watu ala lfaihu rahimah llah anasema imamu abullaithi fi hadha دليل dalilu ala an alkhiyanata sababu liadhabi lqabri katika هي khabari na hii kikisa cha ibn abbasin pako dalili ya kuonyesha kwamba kufanya khiana ni sababu ya adhabu ya kaburi msisahao nyuma tumesema mambo manne jikingi nayo tukatajirisha na kutoa dalili ya kuhusu mkojo tunaleta jambo lingine ambalo litasababisha mtu kuadhibiwa kaburi khiana tu khiana kwenye bidhaa fakana fima raauhu ibratan lilahya liyamtaniu min alkhiana kwa hiyo yale ambayo mmeona ikawa ni mawaiza kwa waliobakia hai wajilinde na kufanya khiana mtu akikuamini kwa jambo lolote

nen kamtakimsamaa mapema hichi kisa cha ibn abbas radillahu anhu sikicua sahihi wake na huwa tunarahisisha kesi fulani kwenye mapokezi ya maswahaba kuliko ya mtume saa sallam lakini pindi tutakapojua usahihi waketutakujulisheni wa yuqalu inasema innal arda tunadi kila yimara inasema kwamba ardhi hunadi kila siku mara tano aau nidaa taul wito wa kwanza inasema ya bna adam wa mtotomwanadamu e mtoto wa adam tamshi ala dhahri wa masiruka ila batni unatembea kwenye mgongo wangu mwisho wako ni tumboni mwangu whani takul mwito wa pili unamwita ibn adam ewe mwanaam ala dhahri fa sawfa tabki fi batni unacheka leo kwa inamwambia unacheka kesho kwenye tumbo langu utakapokufa utalia sana wewe whalitu taqul

وانا تذنب على ظهري فسوف تعذب في بطني انا فني ذنبي جوا وروي عن عمرو بن دينار قال ان ابو عمرو بن دينار انا سيما كان رجل من اهل المدينه له اخت في ناحيه المدينه فاشتكت jama mmoja eh, pembesuni mwa madina alikuwa na dada yake akaumwa ya fakana yatiha yauduha akawa naenda kumtembelea dada yake kama gisi unaweza kumtembelea ndugu yako anaumwa Suma matat akafa fajahazaha wahamalaha ila qabriha falama dufinat warajaa ila ahlihi dhakara annahu nasiya kisan kana maahu walipoenda kumzika dada yao alipoenda kumzika dada yake ndugu huyu na wasaidizi wake lakini katika sarakasi za kumweka kaburini akawa yuko na mfuko fulani e, zamani wakunaweka pesa kwenye mfuko kamfuko kadogo anaweka pesa asabu ikua niavyuma kwa leo tunaweka kwenye pochi ni mfano umeenda kuzika huko na pochi yako kwenye, e, kwenye mfuko ma wakanz auwasralna mwanadani amaae inasambuka mgao unaanguka una, kwenye mwanandani akawa ameangusha ile pochi yake

si vyepesi nam ikiwa ni dala kumi dala tano tapata zingine lakini dala mia tano elfu moja elfu eh, tano hali ya maisha ni ngumu wakarudi makaburini anasema fanabashahu fawajadalkisa wakaa wamezikua kaburi lile wakakutana mfuko wakakutana ili pochi akaikutana pochi yake kama kisi ilivyo fakala rajulu ilikuwa ile pochi imeanguka kwenye kaburi hapana ndani ya aka alipoichukua akasema anamwambia ndugu yake tanaha hata andhura ala ay hali ukhti acha kidogo nimtazame jongea kidogo hapo ni nifunue zimbao tulimfunika dada yangu iko kwenye hali gani فرفع بعض ما كان على اللحد فإذا القبر فإذا القبر علي بوتو إلى مباو علي بوتو إلى ما جاني ولمفونيكا دا داداياك كوني موانانان فإذا القبر مشتعل النار وغوتانا كابوري إن واكا موتو سانا موتو ميجاه فرده فصوى القبر فرجع الى امه اقام يرجع دداياك داياك دا اقام كابوري

Kwa nini unauliza kuhusu dada yako na yesha kufa? Hii halakat inatumiwa kwenye Kiarabu wanakusudia kufa, hawakusudi wana kuhiliki. Na watu wazingatie wa, wa hapa vizuri kwa sababu e, eh, kwenye lugha ya Kiarabu halaka ni kuhiliki. Na kuhiliki nasikilizika kama mtu alipata ali, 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 ali adhabu. Lakini Waarabu wanatumia ile neno hata kwa mtu mwelekufa vizuri kwa sababu ili neno linatumiwa kwa maana ya kufa

kanat ukhtuka tuakhiru salata wala tusali bitaharatin tama dada yako alikuwa anachelewesha sala na alikuwa hasali kwa uzu uliyotimia wa kanat taati abawab aljiran idha namu na alikuwa dada yako tabia ya kuendea milango ya majirani wamelala fatulqimu udhunaha ababahm fatuhriju hadithahum alikuwa na tabia ya ujasusi anaenda kwa emi, anatembelea watu kwenye manyumba yao anakaa nao anaweka sikio lake kwao maanake anakusudia kwamba alikuwa na tabia ya usutwa ana ya kuingia kwenye nyumba za watu ili kupata kuna nini kuna jipya gani ana jasusi akisikia tu jambo limejitokeza Li ambalo litata li vurugu analihamisha kuna watu onaotabia fatuhriju hadithahum yani anna kanat tastamiu alhaditha likay tamshi binamima tabia yake alikuwa nasikiliza habari za watu ili aende kufanya usuto na kuchongeanisha watu wa hiya sababu adhabi lqabrna msisau kwamba hiyo ni mojaa sababu za adabu ya kaburi kama kisi tulivo ashiria huko huko nyuma Alfaqih ana nyua ai anamalizia anasema faman arada an yanjua min adhab dhab fa alayhi an ytharara an kwa hiyo mtu mweye anataka kuokoka na adhabu ya kaburi ajikinge na usutwa wa an sairi dhunube na madhambi yangine لينجو من عذابه إلى وقوعه إن عذابه يكبرني ويسهل عليه سؤال منكر ونكير نيل ما سوالي منكر نكير يوم وقال الله تعالى الله سما يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة الله تبارك وتعالى هم ثبتيش yule ambaye aliamini duniani na akhera kwa kauli thabiti kauli iliyojidhatiti kauli ambayo hautakuwa na tatizo kwa hiyo mtu ambaye unataka kusalimika jitahidi wache madhambi yote allah atakuthibitisha unapokufa أتوزك وأجيبك قولي ثابت قول صحيح ملائكه منكر ونكير وتجيبه في سوري هينا نيره روى أو روي عن البراء بن عازب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن براء بن عازب إذا سئل المسلم في القبر فيشهد أن لا إله إلا الله

wykunu tthbitu fi 3 ahwal lman kana mumina mkhlisa mtia llah taala lakini jua kwamba kusema uthibitishwe kwa qauli nzuri nianake ubakizwe uweze kujibu qauli nzuri ya tuhidi ni hali tatu fi hali muayanati malaki lmauti hali ya kwanza malaku lmauti anapokujia

ama mtu kuthibitishwa pindu namuona malakulmaut iko katika sura tatu alaual sura ya kwanza al ismatu min alkufri pazitoalnamwona malalmaut pazito sana mpaka inasema kwamba ibilisi nakuja kumshawishi pale mtu sasa wewe wekusema uthibitishwe pale unathibitishwa usitamki neno la ukafiri وتوفيق الاستقامة على التوحيد ونوفيقش وكباكيزو كوني توحيد حتى تخرج روحو وكو على الإسلام ونثبتش ونباكيهي فيوني في إسلام فيون باكو نكوفة كونواتو أبو ونكتر تالي في زورتو وثاني أن تبشره الملائكة بالرحمة آية أه. كثبتشو كو أين أبيري بلونو بلوتا كوفا ملائكة ونكوجا ونكوباشيري وكو نيندني كوني هوروما متوبو وهوروما تالي وثالث na kuthibitishwa kwa aina ya tatu an yara maudiahu min aljanna unaona sehemu yako peponi wa amma tathbitu fi alqabr fa ala thalathati auji pia utakapoingizwa kwenye kaburi lako kuna njia tatu za kuwezeshwa za kuthibitishwa kwenye kauli njema ya kwanza an yulaqina Allahu taala sawaba allah anatupa kwenye mdomo wako unawajibu malaika vizuri kabisa kwa sababu kujibu malaika vizuri sio iti kuwa na elimu nyingi duniani nikuo na uchamungu hata yujibahuma bima eh, yarda anhu rab utaweza kuwajibu vizuri yale ambayo Allah bw ta anayaridhia Allah ta anayaridhia hiyo ni hiyo ni, njia ya kwanza na hali ya kwanza yakuthibitisha kwenye kaburi lako athani i

watutatetemeka hapo mpaka watasumbuka ni adhabu inatosha ni adhabu inatosha kumwona munkar wa nakir wathalith kuthibitia kwa aina ya tatu أن يرى مكانه في الجنة، هاب وابو كابوريني، وشاوزا ميتيان ونونيشو سيمياكو بيبوني. فيصير القبر روضة من رياض الجنة. كابورينيكولا فين أقوى بستانكة سبيبوني. أما التثبيت عند الحساب فهو على ثلاثة أوجه. أوجه. أما كثيبيتيشو سكيل قيامة، نينيكو سامبولي تاتو. أن يلقنه الحجة عما عما يسأل عنه. الله تبارك وتعالى يقول لك باهوجا ووزك وجيب ويالو kwa sababu kuna masuala mtu ataulizwa itakuja hadithi mbele utaulizwa kuhusu ujana wako utaweza kujibu mali yako elimu yako utaweza kujibu eh an yashala alayhi alhisab yani hisabu yako itakuwa ni itakua nyepesi naam ya sampuli ya pili an yusahila alayhi alhisab allah tabaraka wataala atakurahisishia hisabu yako nyepesi kuna watu pale kwenye uwanja wa itakuwa ni matatizo unasabiliwa mali zako nyingi sana Kusabiliwa tu kwenye wa hesabu, kuwa kuna watu ambao watakuwa ni matajiri kweli kutoka uchamungu wao na wema athalith an yatajawaza anhu zalal allah tabaraka taala atakusamee madhambi yako hapo wal khataya na makosa yako kila mkosefu kila mtu ni mkosefu lakini mtu mwenye atathibitishwa allah aanatayatupilia ata, yani, ata le madhambi madogo yale madhambi ma ambayo umefanyafanya maovu utasamehewa hiyo ni kukukaza ni kukukaza moyo ويقال التثبيت في أربعة أحوال، إن سيمو كون لي في نيفي عند الموت ونبوكوفا الثاني في القبر حتى يجيب بلا خوف، كابوريني يجيب في يجيبو والثالث عند الحساب تاتو حساب والرابع عند الصراط حتى يمر كالبرق الخاطف. نعم، نا كوثيبيتشو أن خبر

hiyo ni sala so haukuchelewesha kuna, kuna watu kuna baadhi ya kwamba eh, pale hapo hapo usali lsio muradi hapa kuna watu wanafasiri hii hadithi hivyo au chikih cha huyu mwanamke hivyo sio muradi huy muradi ni kuisali sala ya wakati wakati wa wa al-asr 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 sala urwakatiwlasrwlasrmagharibi ishawa E, nakumbuka e, na panapita miaka kadhaa hivi hizi, hizi athari mbili utafiti wa usaihi wake nikagundua moja ni saihi na ingine si saii lakini sikumbuki ya wapi ni saii na ala kuli hal kuzungumza madamu si hadithi za mtume hivi vitu e, si vibaya sana sababu hadithi za mtume wasallam ndio zina kaziwa sana kuliko maneno yangine tukawacha mlango wa maswali madogo naam na maswali mawili no. swali langu la kwanza unapochelewa solat lfajri

ya sala ya faradi ukilala ukapitiriza alfajiri ukaamka asubuhi basi utaanza kuisali ile sala ya suna kabla ya kusali sala ya faradhi hiyo ndo saih na hiyo ndali uonesha kama sunna inalipwa io daluonesha kama suna inalipwa

Ha aslan hauko nasoma na kwa sauti kwa utajisomea mwenyewe kama sababu kila na sahihi na sahihi na, ni na, na, yale majanga manne ikiwa ni wajibu imam lazima wa Kwayo, na maamua inabidi ombeeamama kwa hiyo kila mtu anajiombea kwa swira ya al-mufrad kwa matamshi ya pekee

ufsa wanaingia katika pale kwenye kafir kwa sababu kwa matamshi yangine na hadithi nyingine ime, imetaja kwa swiga ya almunafi imetaja kwenye swiga ya, ya munafii na munafii ndo akina waovu wa na wenyewe wanaingia katika hukmu ya nafsi zao kupelekwa vibaya ndio masala yako masala fulani ambayo ambayot tukayagusa ya kuhusu e, je e, adhabu ya kaburini ni kafiri tu ndo anaipata au na waaminifu wanaipata anpako e, e, mwaminifu ambaye ni mfanya maafi fasi mwaminifu fasi je anapata adhabu ya kaburini ni kafiri tu sahihi muaminifu anapata adhabu ya kaburini mwenye kufanya ma maovu lakini haiko sawa sawa na haiko sawa sawa na haiko sawa sawa na kafiri haiko sawa sawa na kafiri kwa hiyo kuna watu ambao kwenye nafsi zao zitapelekwa kwa ubaya e, na wenyewe ni waaminifu lakini wako na maasi kama jinsi ilikuja kwenye baadhi ya matamshi yangine kwamba e, badila kumtaja kafiri kasema munafiki na munafiki ndio huyo fasik naam namshukrani na shukran alafu e, ngine nukta mm. e, pana athari ambayo imetugosia mwazomwanzo wa darsa mm. kwenye kitabu atafkira mm. e, ile athari naona labda mda ukikuruhusuni allah kuweza kujipitia tena insha allah

ni tabii bila shaka eh, nakuwa ni mrsal no. eh, kisha pako naona pako zingine hapa no. Poko zingine ambazo siyo njia poko njia nyingi koko umetazama niaje kwa sababu baadhi wanaza wasema kwamba hizo athari njia zake zote zina matatizo Wengine wakasema ni nikamsikia nafuni akasema hiyo haikuswihi hiyo hadithi ya kusema sababu ni hiyo adhabu ya kaburini hiyo haikusui hata kidogo kunako hicho kisa cha saadi na shekhe uthaimini akasema kwamba kubanwa na kaburi kwa saadi ni kubanwa kwa rehma so saadi itakuwa kwa rehma alafu tena hichi huku kwa adhabu ya haja ndogo alafu na shekhe fauzani akasema ikiwa kwamba kila mtu kaburi itambana saadi kama sababu ni hii haja ndogo alafu watu wengine itakuwaji sasa Aha, yani manaketu yes, yani manake. kwenye masala ma, ya aina mbili kwanza hapa masala ya kwanza Naam. ya kumwepusha saadi kwamba hayuko katika wale watu wawili wa zile kaburi mbili hiyo ibn hajar amemnusuru sana sana vizuri ya pili sasa je eh, saadi kubanwa kwake kule ni kwa sababu ya mkojo au ni ile desturi ya kila mtu kubanwa kwenye ardhi manake hapo inakuwa yeye amebanwa kwa mujibu wa desturi ya kila mtu sio kwa sababu ya mkojo ndiyo sawa vizuri na ibn utheimin akasema ni rehma asema inabanwa kwa huruma yani sio adhabu kama jisi, kama adabu takavyombana كهرومة نعم يعني الضغط الرحمة وعمل الكافر ضخمة العذاب يعني مناك يعني ابتلاء أساساً كويو نعم مناك الضغط الرحمة أنا أقصدها ابتلاء كسبب لا كنا قد نتوقع أنه هو مو كنا قد نتوقع أنه هو naam ule ugonjwa unakutolea unakutolea magonjwa kutolea dhambi zako kuvutia dhambi naam inakuwa hiyo ni rahma uwinji wake ni adhabu lakini uhakika wa mambo ni rahma naam hiyo anakusudia hivyo labda ibn naam uthaiminnaam fauanyaasema kwamba hizi athari sio sahihi zote sa hey, basi mimi jicho langu limepiga kumbukumbu za harakaharaka nimekuwa mezungumza kwa, kwa hifdhan nikajua kwamba nah. ibn haa lasani aimalaamenusuru uh, alipomnusurusadi kwamba hayuko katika wale watu nikajua kama alimweka katika nah. zile za kubano kwa sababu ya mkojo basi kwa nimejua kama ni sai aaa i nika nimeanuka kwenye, kwenye kose e hiviiaiansioni ni... na, na auli ya bn aa ana kwamba amebanwa kwa sababu ya nasema basi inaonekana na. kwamba nimekuwa natumia hifdh kipindi kwa sababu siku ni, si, ni darasa hili la la la, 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 la kuhusu saadi imenijia tu kumbukumbu zangu za haraka haraka mbio sasa jazakallahu khair kwa hizo nukulati baadhi baadhi ya vitabu nipige kwa juu cha nikona utaona wanasema qala alhakim tirmidhi analeta hizo athari na hakim tirmidhi ana matatizo sana katika kunukulu sahih jazakallahu khair ala istidrak sari'a mfaya vizuku ufanya hiyo istidrak haraka <laughs> haraka hata mimi kama singe na nini nilikuwa nasema kama nikimaliza kusome kusoma nitafika na na napiga tena jicho vizuri si athari maana nimeona ziko na na vituko vituko kwenye isnad nikasema inshallah nipiga jicho acha tukosoe kwenye njeni kwenye siku zingine lakini ulifua nafanya haraka ndio ndio kwa stadi ume stadi basi haya muisho, ya mwisho ya vuta ile ya mwanzo eh na kisa cha ibn abbas na chaumu mwanamke huku hakujaliwa kutizama haraka haraka hicho niachie nacho mda mpaka wikiijanhlna Sawa, tizame hisu athari Tunakuwa chezo athari hiu atharitizamia shahadi dhaifu sisi tutakuwa na kufika nakutosha kwazonjaakla